kutosha. Walidi Clement Mzize, expensive player, moja wachezaji ambao wanawindwa sana barani Afrika na vilabu vikubwa zaidi barani Afrika. Mwamuzi Lamini anasema yuko tayari kabisa kwa ajili ya kwanza kuanzisha safari hii ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. CAF Champions League, mshindi wa jumla atakwenda kucheza na CBE kutoka Ethiopia. CBE leo wameenda sare ya 1-1 dhidi ya Sports Club Villa, lakini mechi ya kwanza CBE walishinda wakiwa ugenini kwa mabao 2-1. Kwa hiyo aggregate imekuwa ni 3-1. CBE anamsubiria mshindi atakayepatikana katika mchezo leo kati ya Yanga dhidi ya Vita Law. Hii shughuli imekuwa ni nzito kwelikweli. Naam, mabibi na mabwana, safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza tayari zimekwisha anza. CAF Champions League preliminary round second match, Young Africans dhidi ya Vita Law. Mimi ni Tade Cosmas, utakuwa nami katika maelezo dakika zote 90. Wanajaribu kukimbilia ule mpira, anaondosha katika tari uzuri kwelikweli. Amede Ndavushe, inakuwa ni faida kwa upande wa Young Africans. Haya, Pacome goga pira nyuma kabisa kwa Kibakari Nondo Mamnyeto. LKB5 beka mipango, anatupa mari katikati. Dima chera tena, kuna Jonas Gerard Mkude nungunungu, mtoto wa Kinondoni. Goga pembeni kabisa tena kwa haya Jobu Diki, anaigusa kwa Chama. Chera tena, kuna BBD big brand defender Dickson Jobu, anapiga kipasi safi kabisa, anadhibitiwa kwa uzuri kwelikweli na Kese Jordan. Tabariza pira pembeni kabisa kwa Ramesho Pande, mbele tena kwa Outreach. Outreach anapiga pembeni kabisa tena kwa Dondoka. Sasa Vita Law anajaribu kuingiza kosi moja ndefu huku, anajaribu kutafutwa kama anaweza kawai Amis Leon. Vita Law ameanza kwa spidi. Kibabage Nixon goga pira kwake tena ku Kreta Astoda Chama. Triple C Mwamba Lusaka Ramesho Pande kwa uzuri kwelikweli. Duke Abuya chana tena kwa Jonas Mkude, Ramesho Pande. Azizi Andabwile, Andabwile Azizi anajaribu kucheza tena kwa bado. Duke Abuya anagusa mali kwa Azizi Andabwile. Tambarisha pira pembeni kabisa huko, BBD big brand defender Dickson Jobu. Ramesho Pande mali imefika. Kibabage Nixon tambarisha pira uzuri kwelikweli. Dickson Jobu anaigonga mali katika tadimba, wanaondoka sasa. Haya, Triple C Mwamba Lusaka Chama weka mali kwa Dickson Jobu, anacheza pira pembeni kabisa kumdavula tena kwa Kibabage. Nixon anaigusa kwa Chama. Sasa Chama na Misho pande tena kwa haya Kibabage na pira. Nixon Kibabage anawekwa chini. Nixon Kibabage, mwamuzi anasema nimeiona, anaambia umecheza madhambi Prince Musore, na ipigwe foul moja kwa moja kuelekea katika lango la Vita Law. Kretas Chota Chama, mzee wa hizi kazi alipiga pasi moja amazing sana, kaambia haya chukua hiyo. Kibabage kama Kibabage anakwenda kupiga follow, ni Triple C Mwamba Lusaka. Kretas Chota Chama, mlinda mlango Huseni Ndaishimie akijaribu kupanga ukuta ule, anaambia nataka watu wawili wasimame hapo. Wananchi, hii leo ni Jumamosi. Mkishinda leo na mkafuzu kwenda katika raundi inayofuata, leo ni weekend, ni mwendo wa kuvunja vyupa mpaka asubuhi, au sio? Nimewaambia kwa wale wananchi, mkitoboa mechi ya leo goli za kutosha. Leo ni weekend, Jumamosi, kesho Jumapili. Kwa ni mwendo wa kwenda kuvunja vyupa. Anakwenda kupiga foul ni Kretas Chota Chama, yuko nyuma mpira. Sikiliza foul inaingizwa cross man ndefu, anaondosha katika tari. Cheza vizuri kweli kweli. Claudi Masiri anautoa mpira nje, ilikuwa ni Hamisi Heredima, na ilikuwa ni kona ya kwanza ndani ya dakika 3 tu wanaipata Young Africans. Anakwenda kuchonga kona, ni Triple C Mwamba Lusaka. Kretas Chota Chama goga kona moja ndefu, kwa ingia tena jao ndio bado tena. Clement Mzize anajaribu kuitenga tena kwa Abuya. Kretas Chota Chama, Chama anafia mtu tena kwa Chama, anakwenda na mpira. Chama anakwenda bila Chama, anakwenda bila Chama, Chama Chama kona. Hey hey, wanapata kona. Young Africans anaanzisha kona fupi. Chama anajaribu chana tena kwa Kibabage Nixon, anaigusa kwa Chama na bamba tito na mpira tuto nje na Musore Prince, na moja kwa moja inakuwa ni mpira wa kurushwa. Yanga wameamka. Kibabage chana tena kwa Chama, Chama na mpira anaitambariza mari katika tarimba kwa Jonas Gerard Mkune nungurungu. Goga pira uzuri kabisa tena ku beka, anaitambariza Dickson Jobu, anajaribu kwa Misho pale kwa Kretas Chota Chama. Chana tena kubado Adabwira Zizi. Chama tena
Anautamaliza pira utamu kwede kwede kwa Kiazinze na Bwire. Anamecho pande kwede kata dimba. Mkude Jonas. Chena chena kuna BBD. Big Brand Defender. Kaska zidi mwanja Bakari Nondo Mamnyeto. Beka. Anainua mpira pembeni kabisa mnacheza kwa ya Mkude sasa na mpira. Anaiacha kwa Kennedy Musonda. Chena chena kwa bado na Pacome Dosuzu anaondoka Yanga. Pacome na mpira. Pacome Dosuzu anabatiza. Anaiwa tena mpira kwa Duke Abuya. Abuya, Duke Abuya. Anabatiza Mario anaondoka tena wananchi. Bakari Nondo Mamnyeto chena chena kwa Jonas Gerard Mkude Nungurungu. Anagonga mpira utamu kabisa kwake tena Duke Abuya na misha upande. Dickson Jobo anaacha kwa Jigi Diara anaigusa tena kwa Kiazinde na Aziz Ndabwire. Hembelu baba we. Pigwa pasi nyingi kibabage Nixon anawacha ule mpira kwa moja kwa moja nje na kwa faida kwa pande wa Vitalo. Wanajaribu kutupa mpira uzuri kabisa tena kwa Doto nye mpira nje. Dakika ni 5 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Dakika mpaka sasa 5 zimekwisha ondoka na mpaka sasa bado ngoma ni nyeu nyeu. Bado ngoma ni bila bila. Anachira chira kubakari Nondo Mamnyeto. Anaondoka Young Africans. Gusa pira kwa uzuri kabisa kwa Kiazizi Ndabwile. Ndabwile Azizi anaangalia acheze na nani. Lakini pia vile vile kule Rwanda, wakilisho ngiri wa Tanzania Azam FC dhidi ya APR mpaka sasa bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Kibabage Nixon. Nixon Kibabage. Jeriko chira chira kuna Kretas Toda Chama. Goga mari kari kata limba kwa ke Jonas Gerard Mkude Nungurungu. Pige pira pembeni kabisa kwa ke Pacome Dosuzu wa mari mefika. Haya, Kennedy Musonda. Musa na kwenda na pira Musonda Musonda. Anaitambaliza mari kwa ke Bakari Nondo Mamnyeto. Ineje kuigisa krosi tena mbaba tena pia kwenda nje na kwenye kona. Abdul Barandorela. Ana utone pina nje na kwenye kona anaipata Young Africa. Skoda ya pili ndani ya dakika tano. Wanapata kona ya pili. Young Africans anakwenda kuchonga kona ni Pacome Dosuzu. Inakongwa kona moja ndio. Gokula kwa to! Walid Clement Mzize anapoteza nafasi ya wazi. Aliruka free header. Aliruka free header Walid Clement Mzize. Na mpira unakwenda nje. Inakwenda faida moja kwa moja kwa upande wa Vitalo anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Hussein Ndeishimie. Anagoka pila moja mlefu kweli kweli huko. Anagoka kwa kutosa Zizi Ndabwile. Wanawai tena kwa haya. Hamisi Hererimana. Anangiria mare peleke wapi. Yakubu Uimana. Goka pila kwa uzuri kweli kweli Abduli. Barandolela. Anathibitiwa. Katikati Limba Pacome. Yende kuchenda tena kuna Duke Abuya. Goka pila moja mlefu kweli kweli. Anatafutwa Kibabage Nixon anachelewa. Nasema kwa uzuri kweli kweli Prince Musole na mamatiza. Pila tuna nje na Kletas Toda Chama. Na unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la Young Africa. CAN can help us reach our full potential in sport and in business. Because whether it's creating the most. Anajaribu kucheza pira laka laka. Young Africans katika eneo la ulinzi wako vizuri. Anakwenda kurusha ile mpira ni Abduli Barandolela. Anaanzisha mali ya laka laka, anajaribu kukimbilia mpira sasa Hussein Ibrahim. Anawacha ile mpira kwenda nje na kwenye goal kick na faida kwa pande wa Young Africans. Jigi Diara. Goga pira kwake Bakari Nondo wa Mnyeto. Wanaondoka Yanga. Bakari goga pira pembeni kabisa kaskazini mwanja kwake tena kupa komzuzwa katika Tarimba. Haya, Jonas Mkude anainua pira pembeni kabisa kwenda tena kukreme timu zise. Wanajaribu kucheza wenye Abduli Barandolela anaigusa kwa mlinda mlango wake Hussein Ndaishimi aretupa mali mbele. Kesi Jordan. Kesi na mpira. Kesi Jordan. Kesi anaanguka mwenye chini. Anawacha ile mpira kwenda nje na kwa faida kwa pande wa Young Africans. Anakwenda kurusha mpira Aziz Ndabwile. Chenda kuna Jonas Mkude anaigusa kwake tena kwa Dickson Jobu. Tambariza mpira pembeni kabisa Kumari imefika. Bakari Nondo Mamnyeto LKB5. Anaiweka kwake tena kwa BBD Big Brand Defender Jobu Diki. Anaigusa kwake Aziz Ndabwile. Wanaendelea kujipanga tena Yanga. Ndabwile Azizi. Anaitambariza mpira safi kabisa katikati dimba Dickson Jobu. Goga mpira pembeni kabisa kwake Bakari Nondo Mamnyeto. Beka. Anainua mpira juu juu kabisa kumdabla tena kwa Kennedy Musonda na goko na kotosi. Mari na wei tena kusimama kwa uzuri kwenye kwenye Claudi Masiri. Anautoa mpira nje Claudi Masiri na kwenye faida kwa upande wa Yanga. Ndani ya dakika hizi 8 9 hizi tashindwa kupatikanika goli kweli kwa kasi hii. Aziz Ndabwile. Goga mpira nyuma kabisa kwa Kibakari Nondo Mamnyeto. Wanaondoka Young Africans. Bakari Nondo Mamnyeto.
Arenua mpira moja mrefu mno kumdabuta Kretas Toda Chama. Ndosha ule mpira katika hatari kwa uzuri kwa kweli Yakubu Uimana. Araikata bari Claudi Masiri. Cheza mpira nyuma kabisa kwa kitenda kwa Hussein Ibrahim. Ndio mpira moja mrefu. Ndosha mpira katika hatari anayoitela kujiona Simkude anacheza kwa Aziz Ndabwile. Anatabadilisha mpira kwa mlinda mlango wake Jigi Diara. Anaanzisha kwanza Bakari Nondo Mamnyeto kaskazini mwa uwanja. Beka. Bakari Nondo Mamnyeto. Augusta mari kwa kitena kubibi di big brain defender piga pira pembeni kabisa kwa dogo kwa kotosa na topira nje Abduli Barandolela kwa kwenye pira kurusho kuri katika lango la Vitalo Ndabwile Azizi anaikata mari kumdabda tena kwa haya Pakompe Dozuzwa sasa Pakome na kwenye pira Pakome na kwenye pira Pakome Pakome Pakompe Dozuzwa Pakome anapiga pasi safi kabisa mari mifika tena kuchama na igusa ule mpira na kwa mrefu sana goko na kotosa na ikamata mlida mlango Hussein Ndayishimiye anayanzisha kwanza nambia twende Kesi Jordan jezi yake nambari 10 mgongoni Kesi anakwenda na mpira Kesi Jordan anadhibitiwa huko na Duke Abuya Aziz Ndabwile cheza na mlida mlango wake Pakomp Jigi Diara weka mpira ya kwanza kwa Kibakari Nondo Mamnyeto uwanja wa Azam Complex ya Chabazi uwanja umejaa hakuna panapokalika watu wamekaa na kusimama wanaendelea pira moja mrefu mtafuta Kennedy Musonda goko na kotosi uzuri kabisa kwa Prince Musore jaribu kucheza kwa Hussein Ibrahim Prince Musore tena Musore na pira Prince anakwenda na pira Prince Musore Musore Prince Prince Musore kaigusa katikati dimba kwa Yakubu Uimana Yakubu anacheza pira nyuma kabisa huko Hussein Ibrahim aramisho pande Abduli Barandolela Hussein Ibrahim tena aramisha mari kwa mlinda mlango wake Hussein Ndayishimiye mari bado anayo Vitalo kwenye dakika ya kwanza mpaka dakika ya kwanza mpaka dakika tatu Vitalo walikuwa wanalitafuta kweli goli lakini sasa hivi wao ndio wako maututi yanafanyika madhambi mwamuzi anasema ipigwe follow kule katika lango la Yanga alikwenda kucheza madhambi ya Duke Abuya alikwenda kumfanyia madhambi Hussein Ibrahim na mwamuzi anasema hii mimi nimeiona na wacha iwe faida kwa upande wa Vitalo. Anakwenda kuchukua ule mpira ni Abdul Barandolela jezi nambari 4 mgongoni. Anaanzisha ya kwanza Yakubu Uimana cheza mpira nyuma kabisa kwa Amede Ndavushe yatabadiliza upande kwake tena ku haya Prince Musore Musore Prince Prince Musore Prince Musore kakosea haya anaweza msisi anakwenda pila nafasi tena Pakome ha kona ha Pakompe Dozuzwa subhanallah mlinda mlango Hussein Ndayishimiye alitoka golini Mzize kaore mpira kaigusa chama kaitoa Pakome alikwisha anza kushangilia lakini alichokwenda kukifanya Ahmed Ndavushe alikwenda kuluka kama samaki na kutoa ule mpira aliucheza kwa mkono ule mpira aliucheza kwa mkono mwamuzi anasema ni penalty ndio wanapata mkojo penalty Yanga Afrika sina kadi nyekundu inatoka Ahmed Ndavushe alicheza kwa mkono nilitaka kushangaa huyu mtu kaicheza vipi wanapata penalty dakika 12 Yanga Africans na kadi nyekundu inatoka kwa beki wakati Ahmed Ndavushe aliucheza na mkono nitaka kushangaa huyu mtu ana kichwa cha papa anakwenda kupiga ni penalty na ni Pakompe Dozuzwa Pakompe Dozuzwa ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga penalty ile nitaka kushangaa huyu mtu ana kichwa cha papa kucheza vile kumbe kacheza na mkono mwamuzi ambaye weka hapa wewe Lamini mwamuzi anamwambia Pakome kasiri kwako 1 2 3 Pakompe Dozuzwa Pakome mchezo hauhitaji hasira Pakompe Dozuzwa
alimtazama mlinda mlango Huseni na Ishimi akampeleka kubaya. Dakika ya 14 ubao unasoma 1-0. Huu mchezo uhitaji hasira. Walijichanganya wenyewe. Na Pacome Zouzoua na wanyanyua mashabiki wa Young Africans waliojitokeza katika dimba la Azam Complex Chamazi. Aramia nyanyukeni, mmekuja kupata furaha hapa. Shughuli inaendelea tena. Young Africans 1 Vital hawajapata kitu. Pacome Zouzoua pakondoke. Ukisikia kwisha habari yao ndio hii. Dakika ni 14 hiyo inakwenda 15. Ukisikia kwisha habari yao ya basi ndio hii. Wanaondoka tena wananchi Young Africans. BBD, Big Brain Defender, Dickson Jobu. Arambia shughuli iendelee. Chenda chenda kuna Azizi Andabwile. Arenopira pembele kabisa kumdala chenda kwa Clement Mzize sasa. Wanaondoka na nchi Young Africans. Mzize na Mari. Pacome Zouzoua. Ajari kuchenda chenda kuna Azizi Andabwile. Goga pira utamu kabisa kwa Kibakari. Nondo Mamnyeto na yacha kwa Chama. Yanga wee. Ah! Tumesha kubaliana mechi kisha tu wananchi ni mwendo kwenda kuvunja vyupa. Unavunja vyupa leo, vunja vyupa weekend hii ni kuvunja vyupa. Dickson Jobo anagonga pira pembeni kabisa kwake Azizi Andabwile. Andabwile Azizi anayeacha kwake Pacome Zouzoua. Pacome piga pasi safi kabisa kumefika kwa Kretas na Chama, anapoteza ule mpira. Hussein Ibrahim anamisha kwanza. Prince Musore wako pungufu Vitalo. Ule mpira ambao Pacome aliupiga, mtu aliruka. Mtu ana kichwa gani huyu? Kenda kucheza na mkono. Mwamuzi we kashuma hapo. Wanaondoka na nchi Pacome Zouzoua. Pacome anaangalia cheza na nani, ikatabari kwake Jonas Gerard Mkude Nungurungu. Tambari za mpira utamu kweli kweli umefika. Dickson Jobu aramisha upande kwa square kusini mwa uwanja kwake Kibabage Nixon. Anaiweka kwake Chama na thibito kwa uzuri kweli kweli na Abdul Barandolela. Barandolela Abduli anacheza kwanza, mtavuta tena kunaambia twende sasa. Claudi Masiri. Masiri Claudi anaiweka pira pembeni kabisa kwa kuondoka tena. Kesi Jordan. Kesi anakwenda na pira. Kesi anakwenda na pira. Kesi anakwenda na pira. Mabatiza pira chodo nje na Dickson Jobu. Na unakwenda mpira wa kurushwa kuelekea katika lango la wananchi Young Africans. Anakwenda kurusha mpira ni Abdul Barandolela. Dakika ni 17 hiyo. Muda bado. Muda bado. Wananchi kwa hali hii ikitokea mkishinda goli 4 mfano mkashinda goli 4, hakuna cha kushangilia, wote mnabidi mlie. Yaani mnatakiwa mtoe machozi ya kutosha sana, muwe na uchungu. Mtu kama huyu anakuwa yani una yani unakosaje kumpiga za kutosha. Doka bila tena kwa haya. Kesi anakwenda bila. Kesi anakwenda na bila. Kesi nafasi ile kwao sasa Vitalo. Kesi lakini pia vile vile ni wajuze tu kwamba kule Rwanda APR dhidi ya Azam FC bado ngoma ni ngumu, bado mpaka sasa ngoma ni nyau nyau kama kafa paka. Anakwenda kuchukua mali mlinda mlango Jigidiara, kwenda kuchukua boli mlinda mlango Jigidiara. Wachezaji wa akiba wa Vitalo dakika ya 18 wanaangaliana usoni, kila mwenzake atambui jinsia mwenzie. Yado wanaangaliana, huyo anamuuliza mwenzake wewe jinsia gani? Anambia kwani wewe vipi? Sasa tumefungwa. Sawa, sasa tumefungwa goli moja. Masuala kuulizana wewe jinsia gani na unatoka vipi? Ah, mimi sielewi kinachotokea uwanjani. Sasa sisi ndo tunacheza. Ndio tuulizane. Kwani wewe ukijiangalia twende kazi. Katika tadimba Pacome Zouzoua. Aramisha upande mtafuta tena kupa Pacome na kwenda na pira. Wanaondoka Yanga. Pacome anamisha upande tena kwa hiyo tatu. Nafasi nyingine tena kwa Chama. Kwa Chama! Inaingizwa moja moja Kibabage. Nixon Kibabage. Anatoa vipasi imefika tena kwa kupoteza ile mpira. Mungu akupe nini muzo. Ada kibira tena kwa Bakari. Nondo Mamnyeto anathibitwa kwa uzuri kweli kweli. Safari na muziki Amisi Leone. Amisi anautoa mpira nje. Amisi Leone na unakwenda mpira wa kurushwa kule katika lango la Vitalo.
anakwenda kurusha mali ile. Yeye jukumu la kwenda kurusha mpira ni BBD, Big Brain Defender. Andabwira Azizi. Chira kuna Clement Mzize sasa. Mzize Clement anapiga na mabatiza ni mpira. Pigo tena unakwenda nje. Yana kwenda goal kick na faida kwa pande wa Vitalo. Jaribu kufanya mwenyewe kupiga ule mpira Walidi Clement Francis Mzize. Hili Walidi baada ya kubadili dini. Lakini jina lake kabisa anaitwa ni Clement Francis Mzize. Hilo sasa ni la kupewa na wazazi. Ile Walidi la kupewa na baby. Wanadurumbi na moja Blast kwenda tena kuna Claudi Masari. Mari imefika kwa tena kwa Abdul Barandorela. Barandorela Buri. Abdul Barandorela anadhibitiwa kwa Rasisa na Bwile. Jana uchana tena kwa Kibabage Nixon. Goko na Kotosa na kibida tena kwa haya. Nixon ni Kibabage na wekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona umecheza madhambi. Kesi Jordan. Na moja kwa moja ipigwe faulo kuelekea katika lango la Vitalo. Anazisha laka laka Dixon Jobu ndio kucheza tena kwa Bakari Nondo Mamnyeto dakika 20. Yasimekwisha ondoka mpaka sasa. Jobu Diki. Dixon Jobu. Anacheza pembeni kabisa tena kwa mtavuta Kibabage Nixon. Aregusa kwa Zizi na Bwire anaikata bari kwa kipa Kompe Dozuzwa. Pakome na kwenda na pira, Pakome na kwenda na pira, Pakome na yacha kumtafuta Mzizi mpira kwa mrefu na Wai Abdul Barandorera. Mpira na kwenda moja kwa moja nje na kwa ni goal kick na faida kwa pande wa Vitalo. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Hussein Ndaishimie. Dakika ni 20 inaelekea 21 kipindi cha kwanza. Lakini kesho kutakuwa kuna wawakilishi wengine wa Tanzania hapa hapa Chamazi Coastal Union. Watakuwa wanacheza dhidi ya FC Bravos de Makiz majira ya saa 10 jioni. Anakwenda kupiga mpira mlinda mlango Hussein Ndaishimie. Ya kure Kigali Rwanda bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. CAPR wala Azam. Agoko nakotose tena kwa Kibabage na mtafuta Clement Mzize. Mzize anawacha ule mpira na kwenda nje na kwenda faida kwa pande wa Vitalo. Anakwenda kurusha ule mpira ni Abdul Barandorera, jezi yake nambari 4 mgongoni. Abdul Barandorela. Jeza laka laka tena kwa nafanyika madhambi. Mwamuzi anasema hii nimeiona. Anaambiwa ulicheza madhambi Duke Abuya. Naenda kwenye faida kwa pande wa Vitalo. Anakwenda kupiga ule mpira Claudi Masiri. Anapiga mpira moja mrefu kwenda kwenye Claudi. Ndosha katika tari. Kretas Toda Chama. Mari bado na Mamba. Anakwenda tena kwenda kwa Kotosa Zizi na Bwile tena tena kwa Chama anaigusa kwa mlinda mlango wake Jigidiara. Anaurudisha mpira ulikotoka. Safari na muziki Abdul Barandorela. Barandorela Abdul. Anaokata mpira nyuma kabisa tena kwa ajili kucheza Claudi Masari. Wajiri kucheza tena kwa Vitalo Barandorera. Abduri. Abduri Barandorera anapoteza mara na kimbilia Pakome Pedozuzwa na kamata mlinda mlango Hussein Ndaishimie. Afisa habari na msemaji wa Vitalo Bwana Asene Bukchuti alisema kwamba leo atawatoa Yanga. Lakini kwa habari njema tulilokuwa nayo ni kwamba afisa habari wa Vitalo kama mambo yataenda vizuri basi muda si mrefu kutoka sasa inawezekana baada ya shughuli kumalizika mambo yakienda sawa atakuwa msemaji mpya wa Fountain Gate FC inayoshiriki ligi kuu hapa Tanzania. Goka pira karikata dimba BBD Big Brain Defender Dixon Jobu anamesha upande pembeni kabisa jaribu kucheza tena kuna Azizi Andabwile anajaribu kuitambaliza kwa kitenda kupa Kompe Dozuzwa. Pakome karikata dimba Jobu Diki anaambia tu endelee kucheza tena kwa haya. 1-2-3 Duke Abuya. Anabambatizo mpira wote na kwa Buya Duke. Anadhibitwa kwa uzuri kule kule na Amis Leon. Anaangalia cheza na nani tena huko. Anajaribu kutambaliza na Wai. Kibabage Nixon anaambiwa madhambi yamefanyika. Jonas Mkude. Anaambiwa umecheza madhambi na ni faida kwa pande wa Vitalo. Mpaka sasa dakika ni 23. Yanga wako mbele kwa goli 1-0. Goli ambalo limefungwa na Pakome Pedozuzwa. Unaniruwe pira moja blefu kwa rekore na Abdul Barandorela. Anakimbida tena kwa uzuri kabisa huko Amis Leon. Anamesha upande kumtafuta tena kwa Prince Musore. Musore Prince. Prince Musore anawekwa chini mamuja anasema ni faida kwa upande wa Vitalo.
Mamuzi anasema ulikwenda kutoa mpira nje Kennedy Musonda. Haraka haraka Yakubu Uimana. Yakubu na mpira, Yakubu Uimana. Yakubu anatoa pasi mkana yote na kubakari Nondo Mamnyeto anaitambaliza. Abuya Duke. Chira chira kuna zisa na Bwila anaiacha kwa Keduke Abuya. Abuya na Mali Duke. Aregusa kwa Chama, Duke tena Abuya. Chira pira safi kabisa kwa Jonas Jerari Mkune Nungurungu. Na mingaria peleke wapi kusini mwa uwanja. Aziza na Bwile. Anda Bwile Aziza na chira kuna BBD, Big Brain Defender, Diki Jobu. Anajari kuikata mari katikati dimba Chama. Chama na pira, Chama, Chama. Chira chira pira safi kabisa kuna Dickson Jobu. Goga bade kwa Aziza na Bwile. Anaitambariza mari kwa kibawage Dickson. Aziza na Bwile. Chama Kretas, Triple C. Anapiga pasi safi kabisa mbele tena kumzinza na kwenda na mpira. Nafanya kazi nzuri na kutoa mpira nje Claudi Masiri. Na unakwenda mpira wa kurushwa kurekea katika lango la Vitalo. Na mpaka sasa Vitalo wako pungufu. Mchezaji wao mmoja Amede Ndavushe alizawadiwa kadi nyekundu. Lakini wanaonyesha ushindani wa kutosha sana. Chama. Dickson Jobu. Chena chena kuna Aziza na Bwile. Anaitambariza mbali kwa kitena kukibabage Nixon. Anamisho pade kwa kipakome sasa haya. Pakome pedo zuzwa. Moja mili tatu kibabage Nixon. Kibabage! Putela fasi nyingine tu anafanya kazi nzuri kuri kuri. Claudi Masiri. Anazisha laka laka Claudi na tuwa pasi mkaa. Ana ukimida tena ule mpira. Anda Bwile Azizi. Lakini anasimama tena uzuri mno. Mlinda mlango. Huseni Ndayishimiye. Anayazisha ya kwanza. Prince Musore. Lakini mwamuzi anasema subiri kwanza. Ambie rudisha mpira nyuma na mwanze upya. Vitalo kama Vitalo. Dakika ni 26 hizi zimekwisha ondoka mpaka sasa. Kipindi hiki cha kwanza. CAF Champions League. Mchezo marejiano. Mshindi wa jumla hapa. Moja kwa moja atakwenda kukutana na CBE. Ethiopia Commercial Bank kwenye raundi ya awali. Kule Rwanda bado milango ni migumu. Hakuna mbabe, si Azam wala APR. Wanaondoka na mpira wananchi katika Tarimba. Kretas inabebeli kabisa mdole tena kwa nafasi nyingine sasa. Moja mbili tatu. Kennedy Musonda anadhibitwa kwa uzuri mno na Prince Musore. Madhabi yanafanyika. Mamuzi anasema nimeiona, naipigwa follow kule katika lango la Young Africans. Alikwenda kuchezewa madhambi yale Hamisi Hererimana. Na inapigwa follow kule katika lango la wananchi Young Africans. Anakwenda kupiga follow ni Claudi Masiri. Jezi nambari 5 mgongoni, anainua mpira moja mrefu. Mali imefika tena goko na kutosa bakari Nondo Mamnyeto. Katikati dimba Mkude anaigusa. Haya. Anajaribu kucheza pembeni kabisa kwa Pacome Pedro Zuzwa. Anaondoka Yanga. Pacome na pida, Pacome na kwenda pida, Pacome, Pacome. Pacome Pedro Zuzwa. Anajaribu kupiga kipasi lakini anadhibitiwa uzuri na Yakubu. Uimana. Counter attack. Prince Musore. Musore Prince. Anarudisha pira nyuma kabisa kwa Misiri. Claudi. Cheza na mlinda mlango wake Hussein Ndayishimiye. Anatoa pasi na iwaita na kuchama lakini anapoteza. Dosha pira katika hatari. Claudi Masiri. Anajaribu kucheza tena kwa sisi na Bwile. Mwamuzi anasema Abduli. Alikuwa ni Casey Jordan. Alikwenda kumpush ama kumsukuma Aziza na Bwile, na mwamuzi anaitafsiri kwamba ni madhambi na ni faida kwa upande wa Yanga. Mkude Jonas. Kibabage Jonas. Haya. Chana chana kwa Chama. Anaigusa Kibabage, anakwenda na pira Kibabage Nixon. Kata pasi katikati dimba. Duke Abuya. Abuya Duke. Chana pira utamu kabisa kwa Jonas Mkude. Nungurungu. Jonas. Chana chana kwa Chama. Kusini mwa uwanja. Chama na mpira. Anarudisha pira nyuma kabisa Aziza na Bwile. Anaitambariza mari katikati dimba. Jobu Diki. Chira kuna Bakari Nondo Mamnyeto. Anaigusa kwa Kennedy Musonda. Mari imefika kwa tena kwa haya. Muso. Kennedy Musonda anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona. Na ipigwe follow moja kwa moja kuelekea katika lango la Vitalo. Ni Duke Abuya ndiye ambaye alikwenda kuchezewa madhambi yale na Amisi Leon. Amisi Leon alikwenda kumchezea madhambi Andabwile Aziz. Alikuwa ende kumchezea madhambi Duke Abuya. Muzi anasema hii nimeiona, weka hapa. Yuko nyuma mpira ni Pacome Pedro Zuzwa. Ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga follow kuelekea katika lango la Vitalo. Wachezaji wa akiba Vitalo wameshika tama.
Hicho ndo kinaitwa kipimo cha utu uzima. Mwamuzi anaambia subiri kwanza pakome, paka utakaposikia kipenga changu ndio moja kwa moja upige mpira huo. Dakika ni 29 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Anaambiwa haya, piga mpira pakome. Inajaribu kuingilia tena Majalo. Rukuna kotosi na mpira kwa nje na kwenye goal kick. Na faida kwa pande wa Vitalo. Jonas Gerard Mkude nungu nungu, mtoto wa Kinondoni. Alijitwisha utosi. Lakini mpira unakwenda nje na kwa faida kwao. Anakwenda kupiga ule mpira mlinda mlango Hussein Ndaishimie. Hussein Ndaishimie. Ndiyo maana anakwenda kupiga ule mpira mlinda mlango wa Vitalo. Anaambia wenzake wote pandeni mbele. Unainuliwa mpira moja mrefu kweli kweli na Hussein Ndaishimie na Gokora Kotosi mali na Bamba. Jere kuchora tena kwa Hamisi Hereri mana. Anaweza tena kwa Kibabage Nixon. Anafanywa madhambi Nixon Kibabage. Na mwamuzi anasema moja kwa moja hii nimeiona na ipigwe foul kuelekea katika lango. Mwamuzi anasema ipigwe foul kuelekea katika lango la Vitalo. Lakini anasema hapana, ule mpira Kibabage kabla hujachezewa madhambi uliushika. Kwa hiyo ipigwe foul kuelekea katika lango la Young Africans. Anakwenda kupiga ule mpira ni Claudi Masiri. Masiri Claudi anaingiza cross moja ndefu juu juu huko. Na Gokora Kotosi uzuri mno. Dickson Jobu anakimbilia sasa huko haya. Pakome na Mari. Counter attack Pakome. Anaigusa katikati dimba kwa Keduke Abuya. Anakwenda bila Abuya, anakwenda na pira pembeni kabisa kumdabula tena kwa haya. Kennedy Musonda. Kennedy Musonda. Ile tunaita pasi ya uchokozi alipiga Duke Abuya. Na anakwenda kuchukua mali mlinda mlango Hussein Ndaishimie. Dakika ni 31 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Vitalo na wao waliomba goli la mama kwamba wakipata wakishinda basi na wao wapate zile milioni 5.5 kila goli. Sasa swali nabaki kuwa ni moja. Kwamba mnataka goli la mama nyinyi kama nani? Inawahusu? Inahuu? Au ndo shobo dundo? Naambiwa nyinyi Vitalo chezeni mpira mrudi makwenu. Hiyo biashara ya kusema mnataka goli la mama mtakuja kuvishwa kanga. Tondoke. Azizi Andabwile. Katamari kwake Chama anaondoka tena kwa Yanga. Andabwile Azizi. Gusa pira pembeni kabisa kwake huko Bakari na Ndoba Mnyeto. Bakari. Arabisha upande kwake Pakompe Dozuzwa. Pakome na yacha mayo tatu mdafta Jonas Mkude. Anasimama kwa uzuri kweli kweli Kesi Jordan. Prince Musore. Areno mpira moja mrefu Prince Musore adhibitiwa tena kwa Duke Abuya na kimbilia Pakompe Dozuzwa. Pakome anakwenda na pira Pakome Pakome Pakompe Dozuzwa na mabatiza mali anaiwai tena. Pembeni kabisa anaguswa kwa Kennedy Musonda. Muso Musonda na mpira Kennedy Musonda. Anjeri kuikata mali pembeni kwa tena kwa nafasi nyingine kwa pande wa Yanga. 1-2-3. Anabamba tisa pira kwa nje na kwa kona. Lakini mwamuzi anasema hapana. Hakuna kona. Hii ni faida moja kwa upande wa Vitalo. Claudi Masiri anaingiza cross moja ndefu na kimbira mali tena kwa Hamisi Hererimana. Hererimana Hamisi. Hamisi anjeri kuisogeza mali imefika tena. Haya Abdul Barandorera. Anatupa pita pembeni kabisa mdao tena kwa Hamisi Leon. Leon Hamisi. Hamisi Leon anachana tena kwa Abdul Barandorera. Anaangalia mahali apelekewa pia dakika ni 32 hizo. Anabamba tisa pia anakwenda nje na kwenye faida kwa upande wa Vitalo. Anakwenda kurusha ule mpira Abdul Barandorera. Jezi yake nambari 4 mgongoni. Jaribu kucheza ya kwanza. Kese Jordan. Anapoteza ule mpira wote na kupa Kompe Dozuzwa. Tamaliza pia utamu kabisa. Haya Mkude Jonasi. Chena tena kuna Dickson Jobu anamisha pale kwake Bakari na Ndoba Mnyeto. Bakari anjele kugonga pita pembeni kabisa kwake tena kwa haya. Anaondoka na mali sasa Kennedy Musonda na pida. Muso Muso. Muso. Anaigusa kwake Bakari na Ndoba Mnyeto. LK5. Tamaliza katikati dimba Jonas Gerard Mkude nungu nungu. Pembeni kabisa kwake Azizi Andabwile na mwachia Kibabage Nixon Pakome yule. Chena tena kuna Azizi Andabwile. Andabwile Azizi.
Areno pembeni kabisa mtafuta Clement Mzizi anasimama kwa uzuri mno Cloudy. Jaribu kucheza mahali imefika tena Casey Jordan. Anapoteza Chama, anaigusa mahali kumtafuta tena kwa haya. Hey. Sibo kwa makini. Vitalo muda si mrefu tutamnema mwali. Wanaondoka na mahali sasa Hussein Ibrahim. Anapoteza anaiacha na Dickson Jobu. Cheza na mlinda mlango wake Jigidiara. Anaitambariza ya kwanza Azizi Adabwile. Pembeni kabisa tena kumtafuta Pacome Dozuzo. Pacome na kona na pira Pacome na mari Pacome Dozuzo. Krikata Dimba Duke Abuya. Anacheza tena kuna Jonas Gerard Mkune Nungunungu. Mkune Jonas tambariza pembeni kabisa kwa Azizi Adabwile. Adabwile Azizi na misho pande mari imefika tena kwa Clement Mzize sasa. Mzize na mpira. Aliacha kwa Pacome Dozuzo. Pembeni kabisa kwa Chama na kona pira. Chama! Anakabata mlinda mlango Hussein Ndayishimiye. Huu Chama hafai hata kidogo inapofika kwenye mechi kama hizi za Champions League. Muda wote na wakati wote anaweza akakuvisha shela. Anasogea mpira tena kwa Yakubu Imana. Anapoteza mali Kennedy Musonda. Mkude anaigusa kwa Clement Mzize sasa anawekwa chini wa Lidi Mzize, lakini mwamuzi anasema nyanyuka tucheze kandanda. Hussein Ibrahim anatoa pasi mkaa, wanaondoka tena Yanga. Chama aliacha bali kwake tena kuduke Abuya. Duke Abuya, goal kick. Alikuwa na uwezo wa kudribo na kutafuta wapi upeleke mpira, lakini akaamua kupiga mwenyewe Duke Abuya. Dakika ni 35. Ya muda bado upo. Wachezaji wa Kiba Young Africans Azizi Ki yuko nje, Mudathiri Abasi yuko nje, Shua Boy yuko nje, Prince Dube yuko nje. Yuko chini mchezaji mmoja wa Vitalo. Casey Jordan. Namna ambavyo walivyosafiri kwa pamoja yeye na Azizi Adabwile. Lakini kwenye kutua Azizi Adabwile mkono ulihusika. Yuko chini Casey Jordan. Lakini pia vile vile hii ndo mbinu pia kupunguza injini. Ya injini ipoe. Napatiwa ile huduma ya kwanza. Lakini pia vile vile niwakumbushe kule Kigali Rwanda. APR dhidi ya Azam mpaka sasa. Bado milango ni migumu. Si APR wala Azam. Alifanikiwa kuweza kuliona lango la mwenzake. Huko bado ngoma ni nyau nyau. Tayari amekwisha nyanyuka Casey Jordan. Na ina kwenye faido kwao kwa upande wa Vitalo. Anakwenda kurusha ule mpira ni Abdul Barandorela. Abduli Barandorela jezi nambari 4 mgongoni ndio mwenye jukumu la kwenda kurusha mpira kuelekea katika lango la Young Africans. Anacheza ya kwanza na Kesi Abdul Barandorela. Anatokea Kibabage Nixon anigusa kwake Jonas Mkude. Karikata Dimba Duke Abuya. Chama anacherewa na waitera kubibidi Big Brain Defender Dickson Jobu. Anagoka pita moja mrefu kumtafuta Kennedy Musonda. Goko na kotose koto chumba na sebule Muzo. Kennedy Musonda anayacha kwa Chama. Njere kuchera tena kuna Azizi Adabwile. Chama Bakari Nondoba Mnyeto. Wanaanza upya Yanga. Anagoka pita moja mrefu kweli kweli kumtafuta Pacome Zuzwa. Anayacha kwa Kibabage Nixon. Nixon Kibabage. Chenda tena kuna Pacome Pedro Zuzwa. Pacome Pedro Zuzwa. Pacome na pira. Pacome na kwenda na pira. Pacome na pira. Pacome Pedro Zuzwa. Pacome anawekwa chini. Mamuzi anambia nyanyuka cheza kandanda. Wanaondoka wenyewe sasa kwa Casey Jordan. Casey anaacha kwanza Cloudy. Anatoa pasi mkaa. Wanaondoka Yanga. Mali imefika sasa kwa Azizi. Haya Clement Mzize. Anakimbia mali tena kwa Mzize Clement. Walidi Mzize. Clement anajaribu kuiacha mali kwa Ketena Kubado. Abuya Duke. Mkude Jonas. Cheza bila kwa Dickson Jobu anayeacha kwa Kibakari Nondo Mnyeto. Watu wanatafuta goli la pili. Kennedy Musonda. Goga bila kwa Kibakari Nondo Mnyeto. Aramisho pande uzuri kabisa katika Tadimba. Aramisho pande kwa Azizi Adabwile. Adabwile Azizi. Jaribu kucheza tena kuna BBD Big Brain Defender Jobu Diki. Tambariza pita utam sana kwake. Walidi Clement Francis Mzize. Mkude Jonas. Inajaribu kuingizwa cross moja ndefu. Mpira unakwenda nje na kwenye goal kick inafaida kwa pande wa Vitalo. Bakari Nondo Mnyeto alipiga cross ambayo ilishindwa
kuwa na mwelekeo wa kuelekea katika lango la Vita Lora. Kwenda kuchukua mpira mlinda mlango Hussein Ndeishimie. Dakika ni 38 na kwenda 39. Hawa Yanga sio watu wazuri. Muda wote na wakati wote wanaweza wakakuvisha shera. Utake utaolewa, usitake utaolewa. Ndio Yanga. Muda wote wanaweza kukuvisha shera. Yaani Yanga wanatembea na pete pamoja na mchungaji ya mashehe. Yaani muda wote wanakuvisha shera. Muda wote. Hawafai hata kwa kulumagia. Unagogo pita pembeni kabisa huko. Mari imefika. Kennedy Musonda. Anjeri kuchera kwa Kreta Stoda Chama. Tabadi zapita utamu sana. Jonas Mkude. Nungu Nungu Master kaiweka bari kwake Clement Mzize sasa. Abu Yaduke kaitenga. Bakari Nondo Mamnyeta anaingiza kosa namba 9 bila kwenda nje. Ina kwa kona anaipata Young Africans dakika 39. Wanapata kona Young Africans dakika 39 na kwenda 40. Anakwenda kuchoga kona ni Pacompe Dozuzwa. Inaingizwa kona na usha kuna kutosi bila kwenda nje na kwenye goal kick. Aliruka free header. Super captain Bakari Nondo Mamnyeto. Lakini inakuwa faida kwa pande moja kwa moja wa Vita Lora. Toa pasi Mkaa. Anajaribu kuikimbilia mali tena kwa mjichanganya wenyewe sasa haya. 1 2 3 Chama. Anajaribu kuisusa na tena kuchama na pira Chama Chama. Anacheza kwa Pacome. Mali imefika kwa Kennedy Musonda sasa. Muso. Kennedy Musonda. Muso. Musonda Musonda. Musonda na pira. Anaitambuliza kwa kipa Kompe Dozuzu. Anaanza upya kwa Chama. Anaigusa mali kwa Clement Mzize. Pacome na kwa pira. Pacome! Hey. Mwamuzi anasema subirini kwanza. Yuko chini mchezaji mmoja wa Vita Law, Claudi Masiri. Wachezaji wa Vita Law wanamlalamikia mwamuzi kwamba kuna mtu aliingiza krachi. Mwamuzi anambia sasa, kama kuna mtu aliingiza krachi, kwa nini msiweke gia gari itembee? Mtu kakanyaga krachi. Haya, weka gia sasa gari itembee. Claudi Masiri alikutana na kigingi kile cha Clement Walidi Mzize. Dakika ni 41 zimekwisha ondoka mpaka sasa. Jukwani kule yuko raisi wa Young Africans, muhandisi Harris Ali Saidi, makamu rais wa Young Africans Arafat Ali Haji, lakini pia vile vile katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa. Kama kawaida yeye kaendelea kulibeba lile kapu la bibi mkubwa, kapu la mheshimiwa rais la mzigo. Wananchi wanataka mzigo. Mechi iliyopita aliondoka na milioni 20. Mechi leo mpaka sasa kuna milioni 5. Yaani iko milioni 5. Sasa inategemeana mpaka dakika 90 hali inakuwa vipi. Itabaki hii milioni 5 ama itaongezeka? Anapiga pira moja blefu mlinda mlango Hussein Ndeishimie. Goku na kotosi uzuri kabisa anaondoka tena. Haya, Pacome. Ajaribu kuchora kwa Jonas Jerede Mkune Nungurungu anamisha upande kwa Chama na kwa Bila Chama na kwa Bila Chama na kwa Bila Chama na kwa na pira. Chama. Maarifa anakosekana. Plani zake ziligonga mwamba. Anamisha upande ajaribu kuchora tena kumkude. Ajaribu kuchora kwa Azizi na Bwile sasa. Na Bwile Azizi. Azizi anakwenda na pira, Azizi na Bwile na baba tisa pira anakimbia tena kumado. Azizi na Bwile anawekwa chini. Mwamuzi anasema subirini kwanza. Yuko chini Azizi na Bwile. Lakini pia vile vile yuko chini pia mchezaji mmoja wa Young Africans mwingine, BBD, Big Brand Defender Dickson Jobu. Madaktari wanaitwa kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza. Yuko chini BBD, Big Brand Defender Dickson Nixon Jobu. Dakika ni 43 mpaka sasa. Kama mechi kimalizika hivi, Young Africans atacheza na CBE kutoka Ethiopia. Lakini pia vile vile kutoka kule Kigali, Rwanda, bado milango ni migumu. CAPR wala Azam FC alifanikiwa kuweza kuliona lango la mwenzake. Huu ni mwendo wa ubaya ubwela. Huu ni mwendo wa ubaya ubwela. Dakika moja kwa moja zikiwa zinayoyoma yoyoma. Yanga wakitubua tu hapa, moja kwa moja watacheza na CBE ya Ethiopia.
kama watatoboa, lakini kwa dalili mpaka sasa wananchi moja kwa moja washaonyesha njia. Mashabiki wa Young Africans kule jukwani wakiendelea kumnema mwali. Unazishwa lakalaka ondoka sasa na Kabumbu Azizi na Bwira Jeriko chana tena kwa Bakari Nondo Mamnyeto. Safari na muziki. Kennedy Musonda. Muso. Kennedy Musonda na mpira. Arangire pele kiwapi Pakome anacheza karikata dimba na Jonas Jera Dimkune Nungurungu. Mkune Jonas. Jonas Jera Dimkune Nungurungu. Arameshwa pale kwa Azizi na Bwile. Anda Bwile Azizi. Chenda pita karikata dimba kwa Jonas Jera Dimkune Nungurungu. Goka pita pembeni kabisa tena kupita kwa ni mrefu sana. Anadhibitiwa na Prince Musore. Anautopita nje Musore Prince. Nenda kwa rifendo kupande wananchi Young Africans. Laka Jonas Mkude. Mkude Jonas. Goga pita kwa Azizi Ndabwile. Taramisha upande kusini mwa uwanja kwa Nixon Kibabage. Chenda tena kuna Azizi Ndabwile. Ndabwile Azizi. Anaitambariza mari katika dimba kwa Jonas Jera Mkude Nungurungu. Ndio pita moja mrefu kabisa mtafuta Pakompe Dozuzo, lakini Prince Musore anakuwa kwanza kucheza ile mpira mbia twende sasa Yakubu Uimana. Yakubu na mpira Yakubu Uimana. Wanajaribu kuanzisha mashambulizi upya. Amis Leon anatoa pasi mkana uguso ile mpira kuchama na yachia kwa Kibabage Nixon. Nixon Kibabage. Tabadiza mpira pembeni kabisa kwa Clement Mzize. Sasa Mzize anakwenda na mpira. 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 Mzize na mpira. Mzize anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona na ipigwe follow kwa katika lango la Vitalo. Na kadi manjano inatoka Yakubu Uimana. Jezi nambari 16 mgongoni anapewa kadi manjano. Alikwenda kumchezea madhambi Walidi Clement Mzize. Dakika 2 zimeongezwa kutamatisha safari ya dakika 45 za kwanza CAF Champions League mechi ya marejiano preliminary round. Mshindi atakayepatikana hapa moja kwa moja kama Yanga ataenda katika raundi ya awali, lakini Vitalo mpaka sasa inabidi ili aweze kutoboa kwenda raundi ya awali inabidi amfunge Yanga goli 6 ili aweze kusonga mbele. Vitalo inabidi amfunge Young Africans goli 6. Sasa hivi tunaelekea mapumziko, hizo goli 6 zitapatikana. Yuko nyuma mpira Kretas Chonda Chama ndio mwenye jukumu la kwenda kupiga follow ile kuelekea katika lango la Vitalo. Kretas Chonda Chama, 1-2-3 Chama. Mpira unakwenda nje na kwenye goal kick inafanya kwa pande wa Vitalo. Yuko chini mlinda mlango wa Vitalo. Anaambiwa nyanyuka. Hussein Ndaishimie. Muda wote kwa sasa mpira utakuwa ni mapumziko. Refa ikikupendeza maliza mpira, tunakaa mbali. Hizo ndo sauti za mashabiki wa Vitalo. Wanaendo mpira moja mrefu sana huko. Madhambi yanafanyika, anaambiwa umecheza madhambi. Ya Kesi Jordan. Alikwenda kumfanya madhambi Azizi Ndabwile na kwenda faida kwa pande wa Young Africans. Lakalaka Bakari Nondo Mamnyeto. Anaangalia cheze na nani? Beka. Anaigonga pira katika tadimba BBD, Big Brain Defender Dickson Jobu. Anitambariza kwa Azizi Ndabwile. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika katika dimba nzuri dhidi ya Azam FC. Azam ndugu yangu kakalia bomba. Na ukiukalia bomba basi ujue namna kuweza kunema. Kule Kigali Rwanda Azam kashapigwa chuma mbili. Kazi ipo. Wanasema tondoke tata kuchama. 1-2-3 Ha! Goal! Mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube Super Sabu. What a player! What a player! Ilipigwa pasi nzuri kule kweli. Na Kletas Chonda Chama Prince Dube ameiweka ndani. Ameiweka kubaya. Bao la nne. Bao la nne mlinda mlango Hussein Ndaishimie. Alikoreisha kutambaa tu tete. Gombe imeenda kukaa kwenye kamba. Yanga anaandika bao la nne. Huu ndio unyenyesaji ambao tuliukataa. Hii
haiko sawa hata kidogo. Hawa Yanga sio watu wazuri, hawa Yanga sio watu wazuri. Prince Mpumelelo, mwana wa mfalme Dube Prince, anaandikia Yanga bao la nne. Dakika ni 72, muda bado unaruhusu, muda bado unaruhusu. Leo mtoto kautaka, mtoto kautaka, kazi ni kwao. Mtoto kautaka mapema kabisa, aggregate ni 7-0, aggregate ni 7-0. Anaitwa Cletus Tera Chama, ye kamua kuipiga moja kwa moja. Benchi la ufundi la Vitalo kilo kikaa, anaona hawaelewi, shughuli ni nzito hii. Haya, Dickson Jobu sasa anaigusa mari, anatoa pasi mkaa, mpira kwa nje, anakwenda kurushwa kuelekea katika lango la wananchi wa Africans, anakwenda kurushwa na mpira ni Hamisi Hererimana, lakini anamwachia Prince Musore. Wanasema twende, dakika ni 52, nawaonea huruma, nawaonea huruma Vitalo. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kutoka sare, lakini kwa siku ya leo wacha niongeze, tuweke tu mpira una matokeo manne: kushinda, kufungwa, kutoka sare na kukimbia. Kwa hiyo moja kwenye kukimbia, nawapa zaidi kwa upande wa Vitalo, kimbieni. Anaondoka na mpira tena kwa Dickson Jobu. Jobu na mpira, anagonga mpira moja mrefu kwa mrefu tawadi di Clement Mzize. Mzize anakwenda na mpira, Mzize na mpira. Chana chana kwake, chana kwa haya. Kenani Musonda anaigonga bari kwake, chana kuduki ya buya. Anaitambariza katikati dimba. Jonas Deradi Mkude Nungurungu. Kamisho pande kwake Bakari Nondo Mamnyeto. Beka. Bakari Nondo Mamnyeto ajere kwa chana chana kuna BBD. Big Brand Defender Jobu. Anaigusa kwake Pakome, anakwenda Pakome, anakwenda mpira Pakome, na mpira Pakome, Pakome. Pakome baba. Kachana chana kukienda kwa mpira, kienda kwa mpira, kienda kwa mpira. Ki Stefan anafanywa mazambi, mwamuzi anasema twende Duke sasa. Abuya Duke, Duke Abuya. Anaigusa bado kwake Kennedy Musonda na Mamatiza na ukimbilia tena kwa Duke Abuya. Achana tena kuna ki. Goga bado kwake Jonas Gerard Mkude Nungurungu. Wacha tu hesabu, wacha tu hesabu, mtoto kautaka. Yanga ni kama maji tu, usipoyakoga utayanawa, usipoyanawa utayafuria, usipoyafuria basi utaenda nayo msalani, yakakusaidia kupiga msasa kidogo, yakakusaidia kupiga msasa. Hapo nimeongea kwa lugha ya kiutu uzima, yani usipoyanywa, yani Yanga ni kama maji, usipoyanywa utayakoga, usipoyakoga utayafuria, usipoyafuria basi utaenda nayo msalani, yakakupiga msasa, yakakusaidia kwenye kupiga msasa, kutoa toa jamvi. Mabadiliko wachezaji wawili wanayofanya Vitalo, wanafanya mabadiliko Vitalo ya wachezaji takriban wawili. Abduli Barandorera anakwenda nje dakika ni 54, mpaka sasa washapigwa miguu ya miguu ya sturi. Hii ni miguu ya bajaji, mpaka sasa washakula miguu ya bajaji 3-0. Ameingia Claudi Wakenge, Wakenge Claudi. Sasa tunatoa neno ile Claudi Wakenge, tutoe Claudi na neno wa, tubakize herufi zilizosalia. Wanaondoka na mpira tena huko. Haya, Claudi Masiri anakimbia kwa uzuri kabisa kwa Bakari Nondo Mamnyeto, anatoa pasi mkaa, wanajaribu kucheza Vitalo. Haya, Abis Leon Leon ya Messi anajaribu kugonga mpira katikati limba, Messi tena wanasema tondoke baba, nafasi kwa pande wa Vitalo, 1-2-3 anabamba tena tena huko Hamisi Hererimana, lakini anasimama vyema kabisa Jigi Diara. Anaanzisha kwa Kichama sasa, anajaribu kuitambaliza mali, imefika Duke Abuya pembeni kabisa kumdabla tena kwa Stefan Aziz Ki. Ki anagonga bila katikati limba kwa Jonas Gerard Mkude Nungurungu. Wacha tuze hesabu, Ki ya kwanza tuanze, ya pili Bakari Nondo Mamnyeto, goga bila ya tatu Jonas Gerard Mkude Nungurungu, Mkude Jonas, ya nne Cletus Tera Chama, Chama na mpira, ya tano Duke Abuya, Abuya Duke, ya sita Jonas Gerard Mkude Nungurungu, ya saba kumtafuta Nixon Kibabage, mpira umefika. Haya, anasimama kwa uzuri kabisa, anatoa mpira mwenye nje Habibu, na inakuwa ni mpira wa faida kwa upande wa Young Africans. Pakompe Dozuzwa anacheza tena kwa Jonas Gerard Mkude Nungurungu, anaigusa mara kwa Kibabage Nixon. Wacha tu hesabu upya,
ya kwanza Bakari Nondo Mamnyeto, ya pili Dickson Jobu, ya tatu anacheza tena na Kretas Chonda Chama, Chama na pida, ya nne, ya tano mifika kwa tena Kuduke anachelewa, ndosha pida katika tariko nzuri kweli kweli, wanaambiwa maybe chezeni wewe top pass mkaa Stefan Asisiki mwamba waga dugu anathibitwa ondoka na repeat tena kuambia twende sasa kwa haya Claudi Wakenge. Claudi Wakenge anayeka mali katika tadimba ya Kubu Wimana pembeni kabisa kwa tena kwa Wakenge anajaribu kuiacha mali lakini pasi na kuwa ni mchicha, pasi na kuwa ni tembele, pasi na kuwa mnavu, pasi na kuwa majene maboga, pasi na kuwa figiri. Mpira kwa nje, wanaambiwa wananchi chezeni. Mpaka sasa Young Africans wana milioni 15 ya mama, mpaka sasa wanatafuta mzigo wa kutosha. Kibabage Nixon, Nixon Kibabage jaribu kucheza tena kwa haya na Clement Mzize, lakini pia fide fide ni wajuze tu kwamba kile ambacho kinaendelea kule Rwanda mpaka sasa bado APR wako mbele kwa goli moja kwa sifuri dhidi ya Azam Football Club. Wanaendelea pira pembeni kabisa, mna tena kumari mifika ndani Musonda, sasa Musonda na mpira, Musonda anajaribu kuingiza majani, mifika tena kwa kile cha Sora Chama, Chama na mpira, Chama anabamba tisa mara tena kwa kramu haya Mzize anajaribu kuiacha mara na poteza ile mpira. Habibu anaangalia kabumbu ipeleke wapi, counter attack sasa pembeni kabisa, mna tena kwa Hamisi anakuwa bila Hamisi anakuwa bila Hamisi, Hamisi amekosa. Mungu kupe nini Claudi Wakenge, alijaribu kuipiga ile Claudi Wakenge, alafu tunalitoa ile neno la Claudi na wa tunabakiza 2000 zilizobakia pale mbele, wewe ndo unazimalizia. Mimi nikisema Claudi wa wewe malizia kilichobakia. Daire kwa faida kwa pande wa Young Africans, anakwenda kuchukua mpira, wanaondoka tena kupa kombe do zuzu na namba 9 pale tuna nje na Prince Musore na kwa faida kwa pande wa Yanga, anakwenda kurusha mpira ni Muso Kennedy Musonda na mwachia Pakompe do Zuzwa. Anaitwa Claudi Wakenge. Kwa mimi nikisema Claudi wa wewe unamalizia. Pakompe do Zuzwa anazunguka na mali tena kwa Pakome na mpira. Pedo Zuzwa anajaribu kuikata ule mpira, simama kwa uzuri kuli kweli. Claudi Masiri. Wanasema tuende dakika ya 58 anafanyika madhambi, mwamuzi anasema ipigwe follow kule katika lango la wananchi Young Africans. Yeah, mimi nikisema Claudi wa wewe unamalizia herufi zilizosalia. Anaitwa Claudi Wakenge. Kwa bibi nasema naita Claudi wa wewe utamalizia herufi zilizosalia. Sitaki zambi mimi. Yaani hizo zambi sitaki. Mimi naishia tu Claudi wa wewe malizia kinachobakia. Unatakiwa umalizie marupu lupu. Tunaita marupu lupu. Unatakiwa umalizie marupu lupu. Mimi nikisema Claudi wa wewe unamalizia marupu lupu. Anasogea bila tena kwa Habibu. Wanaondoka sasa Vitalo. Inaigizwa cross moja ndefu na Goko na Gotosi. Fanya kazi nzuri kabisa Kennedy Musonda. Kazi na muziki sasa haya. Duke Abuya. Anaitambaliza kwa Kiwalidi Clement Mzize na top pass mkana wa Yakubu Imana. Claudi Wakenge. Gadi kata dimba. Wanaanzisha upya mashambulizi na Goko pita pembeni kabisa kwa nasimama vyema Jobu Diki. Dickson Jobu anajaribu kucheza tena kwa Duke Abuya. Anaitambaliza kwa Stefan Asisiki kutana na Munda Kibabage Nixon. Anapoteza ule mpira kwa safari na muziki sasa outreach. Anaigusa mpira pembeni huko mtafuta Habibu. Inaigizwa cross moja ndefu na kamata mlinda mlango Jigidiara. Wananchi wanatafuta milioni 25 mpaka 30 leo. Mechi iliyopita waliishia milioni 20. Lakini mpaka sasa wana milioni 15. Stefan Aziziki anaitambulisha mbele tena kwa Chama na mpira. Anasimama vyema na kutoa mpira nje Claudi Masiri. Wanakwenda mpira kurushwa kuliga katika lango la Vitalo. Kibabage chena chena kuna Stefan Asisiki anaigusa kwa kechena kwa Nixon Kibabage. Stefan Asisiki ki Stefan anjere kuchena mali kwa kechena kwa Jonas Jenadi Mkude Nungu Nungu. Anaitambaliza pira uzuri kabisa kwa kechena kwa Nixon Jobu. Kamisha upande pako Mzuzwa chena chena kuna Kennedy Musonda. Muzo karikata nimba Jobu Diki anaitambaliza kwa kechena kwa Jonas Mkude Nungu Nungu. Wanajere kuchena chena kuna Chama Mkude tena anaingiza cross pembeni kabisa kumdavuta Pakompe do Zuzwa. Anaitambaliza lakini yuko mali kwenye defense na Prince Musore. Musore Prince. Endeleko chana tena kuna Yakubu Wimana. Prince Musore tena. Anaingiza cross moja ndefu. Endeleko chesa ile mpira na Amis Leoni. Anamesha pande pembeni kabisa mdoteda kwa Bibu. Wanaondoka Vitalo maskini ya Mungu. Yaani Vitalo unaweza ukasema kama wafiwa hawana baba wala mama.
Unajua yaani Vitolo umekuwa kama yatima unavyocheza kama hawana baba wala mama. Yaani maskini Mungu unakiwaangalia. Wewe unavyocheza ni unaonekana kama yatima. Basi jitahidini kama mbimendwa. Shida tu bwana jaka mbimendwa ne. Hamna kitu. Wachezaji wanacheza kama umetoka gesti. Vitalo wako huyu itabana. Mabadiliko wachezaji wawili yanafanyika kwa pande wa Young Africans. Kennedy Musonda ndio kwenda nje. Anaingia Mudathiri Yahya basi. Zanzibar Finest. Yeah, Mudathiri ya basi anaingia kuchukua nafasi ya Kennedy Musonda na Max Zengeli pia baba mchungaji, paroko, katekista. Mchungaji anaingia. Padre Max Zengeli pia ameingia kwenda kuongeza nyama nyama kwenye eneo la ushambuliaji. Dakika ni 62. Na mpaka sasa Vitalo anaje kama bemendwa hivi. Wewe vipi? Wewe umeligi. Hapo wako nyambi nyambi. Mudathiri ya basi. Chana chana kuna Pacome na igusa mari kwa Kimudathiri. Max Zengeli pia. Anaitambuliza kwa Kimudathiri ya kibasi. Goga pila moja mrefu kwa rekodi kumdavuta Nixon Kibabage. Anasimama kwa uzuri mno. Claudi Masiri anatoa pasi muka wanaondoka tena Yanga Jobudiki goka bila kwa Kimudathiri yake basi ajaribu kucheza tena kuna Pacome Dozuzwa weka bila kwa Kimudathiri ya basi tuanze kuzihesabu hizi Kibabage Nixon ya kwanza ya pili Kreta Soda Chama anagoka bila ya tatu kwake Jonas Jared Mkude Nungurungu haya ya nne Max Zenge bado tena kupa Pacome tatu mzizi anaipoteza mpira. Alipokea vizuri lakini kwenye kufanya maamuzi ngoma ikakatara mpira na kwenda nje na kwenda faida moja kwa moja kwa upande wa Vitalo. Dakika ni 18 zimekwisha ondoka mpaka sasa, aliyepata kapata tu, lakini niwakumbushe tu kwamba kule Kigali Rwanda mpaka sasa bado Azam bado ameendelea kupelekewa moto, yuko nyuma kwa goli moja kwa sifuri, na mechi yao ikiisha hivyo kwa maana watakwenda kwenye mikwaju ya penalty mpaka patikanike mtu wa kwenda katika raundi ya awali. Kibabage Nixon wanaondoka Yanga. Chama anaitambuliza bila katikati Dimba Jonas Mkude anajaribu kucheza tena kuna Pacome Dozuzwa kaitambuliza kwa Kimudathiri cheza tena kuna Stefan Azizi Ki. Haya 1-2-3 natafutwa Walid Clement Mzize lakini asimama kuzuri kweli kweli Prince Musore. Musore Prince anatoa pasi muka Mudathiri yake basi Stefan Azizi Ki kenda kwenda na pira Ki Stefan Ki anawekwa chini mamuzi anasema nimeiona. Epigwe follow kwenye katika lango la Vitalo. Epigwe follow moja kwa moja kwenye katika lango la Vitalo. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba mpaka sasa aggregate ni 7-0. Ili sasa hawa watu wapite, ili Vitalo wapite waende katika raundi ya awali, kwa dakika hizi inabidi wamfunge Yanga goli zisizopungua 8. Mpaka sasa Vitalo ili waweze kwenda katika hatua inayofuata inabidi Vitalo washinde goli 8 kwa muda huu dakika ni 64. Hizo 8 zipo. Yuko nyuma ya mpira Stefan Azizi Ki baba Mobeto. Stefan Azizi Ki baba Mobeto yuko nyuma ya mpira. Mwamuzi Lamine anaambia baka utakaposikia kipenga changu ndio upige faulo. Bora kama kamba. Stefan Azizi Ki anacheza mlinda mlango. Woah! Bogwe pende chapo tena nafasi nyingine. BBD Big Brain Defender Dickson Jubu. Goalkeeper Usiri Ndeshimi aliucheza. Yaani alihususa. Lakini namna ambavyo Dickson Jubu alivyotaka kuunganisha ule mpira akajikuta anatoa nje na kwa faida kwa upande wa Vitalo. Kwa kuwashauri tu Vitalo, hawa Yanga sio watu wazuri, kimbieni. Hawa Yanga sio watu wazuri, kimbieni. Hawa Yanga sio watu wazuri. Yanga wanatembea na masheda, Yanga wanatembea na pete, muda wote wanakufungisha ndoa. Yaani muda wote ule wanakunema. Yuko chini mlinda mlango wa Vitalo. Useni na heshima. Madaktari wameingia kwa ajili ya kwenda kumpatia huduma ya kwanza. Hawa Yanga sio wa mchezo hata kidogo, muda wote wanakuvisha shera asubuhi misaa kwanza.
asubuhi isa ya kwanza. Wananchi kule jukwani, mashabiki wa Yanga wanakuambia wanataka tano. Mpaka sasa dakika ni 66, goli ni tatu. Kila mtu anashangilia kwa staili yake. Magoli ya Yanga mpaka sasa yamefungwa na Pacome ambaye alifunga goli la kwanza. Goli la pili ilifungwa na Clement Mzize na la tatu Kleta Stoda Chama. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Yanga. Mama yangu wewe, mama toba mzazi, toba. Prince Mpume Lelo Dube anaingia kuchukua nafasi ya Clement Walidi Mzize. Ncheke kwanza. Watu wanataka tano. Prince Dube ameingia kwenda kuchukua nafasi ya Walidi Clement Mzize. Gamondi inatosha. Ifike pahala pia. Lazima uwe na huruma. Hizi ndo roho mbaya ambazo tuzitaki kwenye mpira. Gamondi ana roho mbaya kwenye mpira. Dube wa nini? Mtu ushampiga, mtu ushamgonga chuma tatu mpaka sasa. Aggregate inasoma saba bila, unaweka na Dube ndani, Chama ndani, Aziziki ndani, Mudathiri ndani, Pacome ndani, Maxi ndani, Jobu ndani. Jamani, inatosha. Inatosha bwana Gamondi, inatosha. Haya, Max Zengeli mpia. Aragoga pina karikata ni majeru uchena chena kuna Dickson Jobu. Tambariza pina kwa uzuri kabisa kujona Simkude. Kagea upande kaskazini mwanja. Kibabage Nixon. Uchena chena kuna Jonas Simkude na itambariza kwa kimudathiri ya basi. Mudathiri. Arangira chete na nane chena kudube na igusa kwa kechena kumudathiri ya basi. Mudathiri. Goga pina pembede kwa chena kuna ndoka chena kuchama sasa. Chama na mpira. Chama. Chama baba. Arayazisha ya kwanza. Mkude. Chena chena kuna Mudathiri ya basi na jereko ucheza kuna Dickson Jobu na itambariza. Jonas Jeradi Mkude nungu nungu. Mare na Stefan Aziziki. Mudathiri. Jereko chena chena kuna Max Zengeli mpia. Zengeli na kuna pita Zengeli na kuna pita Zengeli na kuna pita Zengeli mpia. Max Zengeli mpia. Na bamba tisa pita kuna nje na kuna ikona. Hela kuna ikona zisha kuna fupi Yanga. Pacome. Mudathiri ya basi na ingiza Majalo. Ondosha pita katika hatari. Fanya kazi zuri kwenye kwenye Claudi Masiri. Mari bado mbaba tena kuchama. Haya, Chama na pira, Chama. Kajiri kuitambarisa, mifika tena kumudathiri. Adiyate, wete kuro! Goal kick. Pakumpi ni uzuzu, wali uzungusha ule mpira. Na umepita sentimita chache tu. Almanusu langoma ijaye kwenye kamba. Huyu Gamondi so mtu mzuri. Hafai hata kidogo. Timu yenye vitalo. Baka sasa ushapiga saba. Unajaribu, unaeka watu wanje kuichinja timu yenye maskini. Kuna huruma lazima. Inabidi lile dawati la jinsia lilipite hapa. Wale watu wa haki za binadamu wale wapite hapa kuangalia. Yani hii sio sawa hii. Hii sio sawa kwa Yanga Afrika. Sio sawa, sio sawa, itajiki. Sio sawa kabisa. Hii inaitwa unawa overdose wenzenu. Timu yenyewe ishajifia. Rais mwenyewe wa Burundi anasema ni bora kuongoza wana wa Israeli kuliko kuongoza wananchi wa Burundi. Sasa utafikiri sasa. Dawati la jinsia liingilie kati. Mudathiri ya basi. Jaribu kucheza tena kuna Dickson Jobu. Goga pia uzuri kabisa kwa Kibakari Nondo Mamnyeto. Wanaondoka. Wanasema twende baba. Wanatambaliza pia kwa uzuri kabisa mdomo tena kunaambia twende. Lakini ni wakumbushe tu kwamba kule Kigali Rwanda APR anaongoza goli mbili. Kule Kigali Rwanda APR anaongoza goli mbili. Azam FC kazi anayo. Kule Kigali Rwanda APR anaongoza kwa magoli mawili kwa sifuri dhidi ya Azam FC. Azam ndugu yangu kakalia bomba. Na ukiukalia bomba basi ujue namna kuweza kunema. Kule Kigali Rwanda Azam kashapigwa chuma mbili. Kazi ipo. Wanasema tondoke tata kuchama. Watuambie Kaisari alikuwa kabila gani? Wanaondoka na bila tena kupa kome. Anaigusa Chama na kwenda bila Chama mali tatu bado. Chama na mpira. Chama. Ondosha mpira katika tena simama kwa uzuri kwa kuambia tucheze kabumbu. Yadi leo
mpaka waseme hawa vitalo kwamba Kaisari alikuwa ni kabila gani, ndio ile wanaweza wakasamewa. Yaani wakisema tu bwana Kaisari alikuwa kabila fulani, hapo wanaweza kasamewa. Lakini la sivyo hawezi kusamewa. Au lazima watuambie Herode shangazi yake alikuwa anaitwa nani, ndio wanaweza wakasamewa. Kituambie tu bwana Herode shangazi yake alikuwa anaitwa fulani, basi hapo watasamewa na wananchi. Lakini kwa sasa kazi wanayo. Wadoro karabila tena kwa Max anakwenda na mpira. Max Zengeli mpia anajaribu kuigusa mara, anafanyiwa madhambi Max Zengeli mpia, na kadi manjano inatoka, anapewa kadi ya manjano Yakubu Uwimana, anapewa kadi ya manjano Yakubu Uwimana, na moja kwa moja itakuwa ni faul inapigwa kuelekea katika lango moja kwa moja la Vitalo. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu kwamba kule kutoka kule Rwanda APR wako mbele kwa mabao mawili. Na anatolewa nje kadi nyekundu Yakubu Uwimana, hii na kwenye kadi yake ya pili ya njano anapewa nyekundu. Vitalo wanakuwa pungufu ya wachezaji wawili, sasa ndani wako tisa. Yakubu Uwimana anapewa second yellow card, ila inakuwa ni red card, anakwenda nje kadi nyekundu. Hawa Vitalo mpaka waseme Herode alikuwa kabila gani, au shangazi yake alikuwa anaitwa nani, ndo atasamewa na wananchi leo. Bila hivyo kazi wanayo. Inajaribu kuingizwa majalo tena. Goga pira kwa uzuri kabisa tena kwa nakimbilia Habibu. Wanaondoka Vitalo, Habibu anakwenda na mpira. Anagoga pira moja mrefu kweli kweli, kama anaweza akafanya kitu sasa. Hamisi Elima anakwenda pira, Hamisi anakwenda pira, Hamisi Elima anaingiza majalo. Na cheza vizuri kabisa kwa BBD, Big Brain Defender Dickson Jobu. Mari bado anao tena. Hamisi Elima anaingiza cross na kamata ile mpira Jigi Diara. Dakika ni 74 na kwenda 75. Na kule Rwanda mechi kisha hivyo, Azam FC atarudi nyumbani kuja kupalilia mchicha, kuja kulima mnavu, figiri, tembere, majani ya maboga, kuja kulima mchaichai na kuja kushiriki ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa Azam kashapelekewa moto, mpelekee moto, shachezea chuma mbili. Wanaondoka Yanga sasa. Zengera kwenda bila, Zengera na kwenda na mpira, Max Zengeli pia kwenda bila, Zengera na kwenda na mpira, Max Zengeli pia mpira kwenda nje na kwa ni goal kick. Na inakuwa ni faida kwa pande wa Vitalo. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Hussein Ndaishimie. Benchi la ufundi la Vitalo likiongozwa na kocha Feruzi Haruna wameweka kikao cha dharura, wanajadili bwana tunafanyaje, tutoe timu uwanjani, maana sasa hivi uwanjani wako tisa. Maana mpaka sasa uwanjani wako tisa, sasa wanapiga mahesabu tutoe timu, baada ya mwisho wa siku tutakuja kuchezea goli 10 hapa. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Yanga. Anakwenda nje pa Kompe do Zuzwa. Anaingia Babu Kaju, Salum Abubakar, Shua Ford, Shua Boy, midfield Bamia. Salum Abubakar, Shua Boy, midfield Bamia anaingia. Anaitwa Babu Kaju, midfield Bamia, kiungo tembele. Kiungo mchuzi. Anaingia kuchukua nafasi hapa Kompe do Zuzwa. Watu wanapiga mahesabu, benchi la ufundi la Vitalo wanawaza watoe timu au wabaki vivi. Haya, mazabe yanafanyika na mwamuzi anasema ikeni mpira hapa. Naambiwa ikeni kabumbu hapa. Dakika ni 76 hiyo. Refa usimalize mpira mpaka 10 zipatikane. Anakwenda kupiga ule mpira. Ni Claudi Masiri. Anaanzisha kwanza katika Tadimba. Hamisi Elimana. Weka pira uzuri kabisa tena kwa jeri kondoka kama naweza wakafanya kitu. Hamisi Leone. Hamisi Elimana. Leone Hamisi. Anathibitwa kwa Bakari Nondo Mamnyeto. Haya. Safari na muziki sasa, nafasi nyingine anasimama kwa uzuri kweli kweli beka mipango. Bakari na mpira, Bakari Nondo Mamnyeto anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona na moja kwa moja. Na moja kwa moja iwe ni faida kwa pande wananchi Young Africans.
Dakika zinaitwa dakika za hembelu hembelu. Zengeli mpia nakwenda na pira max, nakwenda na pira max, nakwenda na pira max, nakwenda na pira Zengeli. Aregusa pira kwa kimuda 3 yake basi. Muda 3. Arangira cheza na nani? Dube Prince Pumelelo. Arajele kuikata bali mevia tena kwa Kristofan. Arasimama kwa uzuri kwa kweli Claudi Masiri. Kwa hali hii. Hey. Mpaka sasa wananchi wana milioni 40, wana milioni 20. Mpaka sasa wana milioni 20. Dakika zimesalia 12. Watu wanatafuta milioni 30. Bado goli mbili. Inakwenda kupigwa follow kuelekea katika lango la Young Africans. Alaka alaka tena kwa Claudi Wakenge. Claudi na pira, Claudi Wakenge anadhibitiwa kwa Mkude na Yacha. Max Zengeli pia. Aretambeza kwake Chama na kwenda bila Chama na kwenda bila Chama na kwenda bila Chama na kwenda na pira. Moyo tatu Stefan Asidiki. Stefan! Ziziki anaandikia Young Africans bao la tano. Pasi nzuri kabisa kutoka kwa Mwamba Lusaka. Kristofan Baba Momento. Waliambiwa waondoke uwanjani wakakataa. Walishauriwa wasilete timu wakakataa. Wanapelekwa moto Vitalo. Kiganja kimekubali. Tano zimekubali. Zimejaa zote katika neti. Yanga wanafanya mauaji hapa Chamazi. Wanaofanya kitu kibaya mno Vitalo. Hawaamini wanachokiona. Wanasikitika na kusikitika. Wakulia wanaendelea kulia. Hawaamini kabisa kama wamekula mkono. Aggregate ni 9. Wameutaka. Wacha waupate. Stefan Aziziki anawapiga mkono wa kwa resma. Mkono wa salamu na waseme. Yaani ili wasamehewe hawa Vitalo, tutawapa umweki. Lazima watuambie. Ili wasamehewe hawa, lazima watuambie. Mangungu jina lake la utani anaitwa nani? La utotoni la utani. Hiyo inaweza akasamehewa. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Vitalo. Dakika ni 80. Dakika ni 80, zimesalia dakika 10. Wanafanya mabadiliko wachezaji wawili. Wametweta. Wamechoka. Wako itaban. Maskini ya Mungu wewe, toba mzazi. Aristote. Aristote anaingia. Aristote tunajua wewe ni muuza viwanja. Na mpira wapi na wapi? Haya, twende kazi. Anaingia Aristote. Kwenda kujaribu bahati yake na yeye maybe mpira wake wa kwanza. Aristote hamna kitu. Dakika ni 80, hiyo zimekwisha ondoka mpaka sasa. Inakwenda 81. Zinaitwa dakika za hembelu hembelu. Kama wanaweza wakazivumilia sawa. Wanasema kandanda endelee. Abdul Karimu Ramadhan naye pia ameingia kuchukua nafasi ya Miss Lyon. Shughuli ni tafu kweli kweli hii. Shughuli inaendelea. Shobo endelee kucheza tena kwa Stefan Aziziki. Anaitambaliza bila kwa uzuri kweli kweli. Jonas Gerard Mkude nungunungu. Ajere kwa misho pande. Kibaba wa Genexon. Ajere kwa chanare kwa kichana kumuda athiri. Yakia basi. Muda na mpira. Muda athiri yakia basi. Anangiria mare pire kia bina mbio za Kenjueni. Yanafanyika madhambi na pigo follow kwa katika lango la Young Africans. Dakika ni 81. Huu tunaita ule muda wa hembelu hembelu. Wanaujua muda wa hembelu hembelu. Muda wa hembelu hembelu. Yaani ule muda wa hembelu hembelu. Unaujua kwanza muda wa hembelu hembelu. Yaani ule muda wa jioni. Dakika zile zarara kwa buriani. Dakika za msalimie mjomba. Mwambie shangazi kamisi. Ndiyo hizi. Inasogeza mbele kwa tena kwa naondoka tena wananchi. Young Africans Chama na mpira. Anaitambaliza kwa tena kumwamuzi iko chini. Refari yuko chini, alija kwenye mfumo. Wakati Chama anaipiga pasi, refari akaja kwenye mfumo, watu wanaenda kuchukua mpira. Refa zimepigwa pasi nyingi, kapatwa na mzuka, kapatwa na kideri. Refa kawaka. Yuko chini, amenyanyuka haoni, anaona
anaona nyau nyau. Anaenda kukumbana na kimbunga, kimbunga, kimbunga Dube. Alijaa kwenye mfumo wa Dube. Wakati anataka kuchukua mali Dube Prince, akaenda kumvaa mwamuzi, mwamuzi kalala chini chali. Anaambiwa hebu nyanyuka, ukojeje kulala chamazi hapa. Fanya kazi yako, rudi kwenu ukapalilie mchicha. Huu mchezo unahitaji asira. Mwamuzi anakwenda kuanzisha kama fair play. Anaambia umiliki wa mpira uwe kwenu Young Africans, lakini Yanga kwa huruma ndo anaambia vitalo haya. Mpira huo chukueni twendeni. Shughuli inaendelea. Claudi Masiri anajaribu kucheza tena kwa Prince Musore. Anaitambaliza mpira kwa uzuri kabisa kwa Aristote. Prince Musore tena. Anajaribu kucheza tena kwa Aristote, anakwenda na mpira, anapoteza mali. Babu Kaju Showboy. Anaona mpira katikati ndio kwa Stefan Aziziki. Kina mpira. Stefan Aziziki anakwenda na mpira, anakwenda na mpira, anapiga pasi pembeni kwa kwa kitafuta tena haya. Max anakwambia moja tatu Sengeli pia. Max go! Anapoteza nafasi wazi Max Sengeli mpia. Ala! Max Sengeli mpia. Kocha Miguel Angel Gamonde anasikitika, anambia Max nikupe nini? Baba mchungaji wewe, na kesho Jumapili ukatoe zaka. Shit. Yuko chini mlinda mlango Vitalo Huseni Hererimana, Huseni Ndeishimie yuko chini. Mashabiki wa Yanga kule jukwani wameshangilia mpaka wamechoka, wanasema inatosha. Mpaka sasa wananchi wana uhakika wa milioni 25. Milioni 25 uhakika mpaka sasa. Miguel Angel Gamondi anapiga mahesabu, anakosa vipi kuapiga goli 7 mpaka 10? Bora kama hasielewi huyu. Huyu Gamondi ujue sio mtu mzuri, anaromba kishenzi. Wewe uko kwa kikosi gani cha kwenda kukiweka kwa timu yenyewe hii ya Vitalo? Aromba sana. Na bado anataka goli zingine. Dakika zikiwa zinaelekea hembelu hembelu, lakini pia vile vile niwakumbushe kutoka kule Kigali Rwanda, bado APR yuko mbele kwa mabao mawili. Kutoka kule Kigali Rwanda, bado APR yuko mbele kwa mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Azam FC. Azam kajaa kwenye mfumo wa wauni. Azam kajaa kwenye mfumo wa wauni leo, na matokeo yakimalizika hivyo ya Azam, basi moja kwa moja Azam watakuwa wametupwa nje katika michuano hii ya CAF Champions League, na atabidi aekeze nguvu kwenye sehemu mbili, ligi kuu NBC pamoja na kombe la shirikisho la CRDB. Max Zengeli mpia. Zengeli jaribu kucheza tena kwa Stefan Aziziki. Arangirei peleke wapi? Tambaliza mpira utamu kweli kweli. Jobu Diki. Ngoka mpira pembeni kabisa kwa Kibabu Kaju. Salamu Bakari Showboy, midfielder Bamia. Showboy anajaribu kucheza tena moyo tatu, nafasi nyingine Chama na mpira. Chama! Haya, watafanya nini tena wananchi Young Africans? Mpira utamu kweli kweli. Jobu Diki. Ngoka mpira pembeni kabisa kwa Kibabu Kaju. Salamu Bakari Showboy, midfielder Bamia. Showboy anajaribu kucheza tena moyo tatu, nafasi nyingine Chama na mpira. Chama! Haya, watafanya nini tena wananchi Young Africans? We Chama wewe, we Chama wewe, utaua we Chama wewe. Bao la sita kwa Young Africans. Chama baba, Kratos Chama aliweka ule mpira, Mudathir Abbas akaitokea, na simu zinaita Azam Complex Chamazi. Imepigwa simu na ikaitika, na watu wameipokea. Kadida wameipokea simu ya Mudathir Abbas. Goma imeenda kuja katika kamba, dakika 86. Yanga wanaandika bao la sita. Chama aliweka, Mudathir Abbas akaenda kuimalizia na kujaza kwenye kamba. Ilipigwa nzuri kweli kweli, ikaekewa mpira Kratos Chama,
akamwambia haya njoo funge sasa mudathiri yake basi. Muda akasema ndio mimi tena, akaiweka kubaya. Zanzibar Finest mudathiri ya basi amepiga sita vitalo sifuri, milioni 30 imekaa kwenye ubao. Milioni 30 imekaa katika neti. Stefan anakamata mlinda mlango Hussein Ndayishimiye. Dakika ni 87, Young Africans 6 Vitalo 0. Anaitwa Mudathiri Yahya basi, Zanzibar Finest amepiga chuma ya 6. Pasi safi kutoka kwa Cletus Chota Chama, triple simu wa Malusaka. Mpaka sasa aggregate ni 10 bila. Wanaondoka na mpira tena kwa haya, Kibabage na mpira anajaribu kuikata kwake tena kumudathiri ya basi. Wanaondoka tena Young Africans, wanaitaka hela mama, wanataka kufirisi kapu la mama, wanataka kulikomba. Mpira utoro nje na kwenye faida moja kwa moja kwa upande wa wananchi. Young African Sports Club wanaambiwa ikeni mpira hapa, mudathiri yake basi jana kucheza cheza kwa Showboy Babu Kaju, kaigusa mpira kwa uzuri kweli kweli. Max Zengeli mpia anajaribu kuitambaliza Showboy, goka mpira kwa uzuri kwa kitena kubibidi big brain defender Job Diki, anaambia twende baba, twende baba, twende twende tukamfumanie mtu. Anajaribu kuitambaliza kwa kimudathiri yake basi, wanaondoka tena Yanga. 1-2-3 mpira kwa ni mrefu na kwenda moja kwa moja nje, na inakuwa ni goal kick na faida kwa upande wa Vitalo, lakini mwamuzi anasema ule mpira umeguswa na ni kona. Wanapata kona wananchi Young Africans, wanasema twende tena kwa 1-2-3 inajaribu kuwekwa tena mali. Max Zengeli mpia katoa vipasi, mudathiri yake basi, mtu kaushika. Mwamuzi anasemaje? Refa ore huruma hizo huwapiga piga goli nyingi na watashindwa kuja, watashindwaga kuja siku nyingine, unatakiwa wafunge kidogo yadana, watakuwa wafungwe kidogo alafu siku nyingine ili waje tena. Dakika ni 89, Young Africans 6 Vitalo 0, lakini kutoka kule Kigali Rwanda bado Vitalo, bado APR kutoka kule Kigali Rwanda, bado APR wako mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Azam FC. Dakika 3 zimeongezwa, dakika 3 zimeongezwa kutamatisha safari ya dakika 90, na kwenda kupiga mpira ule mlinda mlango Hussein Ndayishimiye. Kachoka maskini ya Mungu, unatupwa mpira moja mrefu kweli kweli na Hussein Ndayishimiye. Naambiwa cheza mpira baba, shughuli bado ipo. Aristote Aristi na mpira, Aristote Aristote anakata mareka katika dimba, anatoa pasi mka, lakini anakimbia bila kwa uzuri kweli kweli tena kwa Claudi Masiri, anaitwa Claudi Masiri. Wanatambuliza mpira katika katika dimba, Yakubu Kubu Imana ndio alipewa kadi nyekundu, kwa hiyo wachezaji wawili wa Vitalo wana kadi nyekundu, Ahmed Ndavushe pamoja na Yakubu Uimana. Naambiwa haya mrudi nyumbani sasa, mkachemshe chemshe maharage. Zile dakika 3 za nyongeza zinaelekea ukingoni. Kibabage anakwenda bila, Kibabage anakwenda bila, Kibabage anakwenda na mpira, Kibabage anakwenda na mpira, kaiweka gani tena kurube anakwenda na mpira moja mitatu, nafasi kwa pande ya Yanga napigwa tena kwa Stefan Sikenda namba 9, mpira kwa nje na kwa kona. Wanapata kona Young Africans. Ki Stefan aliukata ukaenda kwa namba 9, ndio kwa kona. Anaendelea kuozesha tena kona, pigwa tena mpira namba 9. Nasema kwa uzuri kabisa tena kwa Claudi Masiri, anajaribu tena tena kwa Aristote, anajaribu kuikata mari kwa mdavuta wa Kenge Claudi, na thibito kwa uzuri kweli kweli na Jonas Gerard Mkude Nungurungu, anajaribu kucheza tena kwa Stefan Aziziki. Mpaka sasa aggregate ni 10 bila, ili waweze kwenda katika raundi inayofuata inabidi washinde magoli 11. Dube Prince ajaribu kuweka mali, imefika tena kwa haya mwezi tatu goal, pata nafasi nyingine offside, unapoteza nafasi wazi hapa Young Africans.
msemaji wa Vitalo Asene Bukuti kavana suti yake ile ya kitambaa. Kitambi tundo kina tetema tetema paku paku tetema tetema paku paku tetema. Kitambi kile cha Asene Bukuti afisa bari wa Vitalo kinafanya paku paku tetema tetema paku paku tetema. Muda wote kwa sasa mpira utamalizika. Muda wote kuanzia sasa shughuli hii itamalizika. Yuko chini mchezaji mwingine wa Vitalo. Lakini kutoka kule Kigali Rwanda. Dakika ikiwa ni 85 kule Kigali Rwanda. Bado APR wako mbele kwa mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Azam FC. Azam imejaa kwenye mfumo. Naam, na mpira umekwisha. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ligi ya mabingwa barani Afrika preliminary round. Mchezo marejiano, Young Africans wakibuka na ushindi mabao 6-0. Aggregate ikiwa ni 10-0. Wanaondoka kwanza na milioni 30 ya mama, kwa sababu kila goli ni milioni 5. Chapiri Young Africans wanakwenda katika round ya awali. Na rasmi Young Africans watakwenda kucheza na CME kutoka Ethiopia. Hiyo ndio itakuwa ni mechi ya kuamua home and away mshindi wa jumla atakuingia ataingia katika hatua ya makundi. Rasmi Young Africans watacheza na CME kutoka Ethiopia. Shughuli imemalizika katika uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi. Full time Yanga 6 Vitalo 0. Ulikuwa nami Tade Cosmas. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Imba Dance Radio pale mjini YouTube. Lakini pia vile vile ni wajuze tu kwamba Azam FC hali yake ni mbaya. Mpaka sasa kule Kigali Rwanda dakika ikiwa ni 87 Vitalo APR bado wako mbele kwa mabao mawili kwa sifuri dhidi ya Azam FC. Aggregate iko ni 2-1. Kama matokeo kimeridhika hivyo, basi Tanzania itakuwa imeondosha mwakilishi mmoja. Kama mechi ya Azam na APR kibaki hivyo, Azam watatupwa nje. Yanga na Simba wataingia ama watakwenda kutuwakilisha katika raundi ya awali. Simba watakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly Tripoli kutoka Libya. Mechi ya kwanza wataanzia ugenini na watamalizia nyumbani. Magoli ya Yanga amefungwa na Mudathiri ya Kebasi dakika 78. Stephen Aziziki ndani ya dakika 78 hiyo hiyo amefunga magoli mawili. Dube amefunga goli dakika 71. Chama Clement Mzize pamoja na Pakompe Dozuzwa ndio ambao wamepeleka furaha kwa wananchi Young Africans. Mimi Dita De Cosmas niwatakie usiku mwema na niwaache kwanza kule mjini YouTube mserebuke. Lakini kabla sijaondoka, na ni wakati wangu sasa huu na mimi nipitie ujumbe kule YouTube sasa. Nipitie kidogo ujumbe kule YouTube kabla sija sign out. Itakuwa ni vyema zaidi nikibonga kidogo na watu wangu kule YouTube. Neema Muhammad anasema anasema shemeji ya Misa. Haya bwana Saudi tu anaye anasema bye bye. Shabani anasema tatizo na hiyo logo. Bwana sawa. Freddy ndugu yangu Masi anasema Tadena anasema si umalize game ya Azam. Nipo hapa. Ngoja nitawapa na update ni wamalize kabisa na mechi ya Azam. Tuiue tu. Basi sawa, wacha tuiue tu na mechi ya Azam FC ili maisha mengine yaendelee ndugu yangu. Unaitwa Fatuma Shomari nimekuona pia. Jack anasema ubaya ubwela. Haya bwana sawa. Fred anasema maliza game ya Azam, anasema tafadhali. Haya bwana sawa, kuna shida, tawapa update ya mechi ya Azam hapa. Kule Kigali Rwanda dakika ni 88 na kwenda 89. Bado Azam FC kashakalia bomba. Unaitwa Tina nimeona jumbe wako, anasema tunalala kwa haya bwana sawa. Kimen